yeye atatunenea kwa ufupi lengo ambalo ametuitia hapa kushukuru Mungu, alafu tutamuombea. Alafu tutaweza kumuombea. Abantu banje murembe. Murembe kandi. Emulandira hano mulye muno. Mujerekea. Asante sana rais kwa kupata nafasi ya kuja hapa. Siku hii ni siku tu ya maombi, na sisi tunafuraha umepata nafasi kuja kuungana na sisi. Tunakushukuru. So saa hii ni maombi tu, alafu program itaendelea. Kwa hivyo naomba maaskofu ambao tumewapa kila mtu kitengo cha kufanya maombi msonge hapa karibu, na mheshimiwa pamoja na mama, we will request that you kneel here, na mtazungukwa na hawa maaskofu tuweze kuwaombea. Maombi haya tunaomba pia kwa ajili ya taifa, tunaomba kwa ajili ya mambo mengi, hata ile ya chitada za huduma ambazo Mungu amekuitia waziri. Tunaomba pia kwa ajili ya neema ya Mungu juu yako na juu ya watu wake, na tutaomba maombi ya kukuweka wakfu ambayo ni muhimu sana katika kitengo hiki. I think the best will be for you to kneel on this. It will be a little more comfortable than that. Thank you so much. Asante sana, asante sana. Hivyo basi tutaanza kwa maombi jinsi tulivyokubaliana. Watu tutulie kwa maombi. Tuomba kwa ajili ya amani. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na Mfalme wa amani, katika utulivu na juu kujirudi tuokolewa. Katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani, na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na taabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tunaombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi, uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, wape roho ya neema na uzima maskofu wetu na makasisi na mashemanzi na watu wote waliokadhibiwa. Wamininie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utuchulie hayo, ee Bwana, kwa ajili ya heshima ya muombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Amen. Tunaomba kwa ajili ya taifa. Our Heavenly Father, we come before you with humble hearts, lifting up our nation and its leadership into your hands. We pray for our leaders, both at the national and devolved levels, asking for your divine guidance and wisdom as they make decisions that affect the lives of many Kenyans. Lord, we ask for peace. Let there be tranquility in every corner of our nation. May our leaders be instruments of peace, fostering an environment where all citizens can live in harmony, free from conflict and strife. Grant our leaders the wisdom to govern justly and fairly.
May they seek your counsel in all they do, striving to serve the people with integrity and humility. Give them the discernment to make decisions that are in the best interest of the nation, prioritizing the well-being of the people over personal or political gain. We pray for political stability. Remove any forces of division and let unity prevail in our government. May our leaders work together, transiting party lines from the common goods of our nation. Help them to create policies that promote stability and justice for all. Lord, we ask for economic prosperity. Bless the work of our leaders' hands as they endeavor to build a thriving economy. May their efforts lead to the job creation, sustainable growth, and better quality of life for every citizen. Open doors for opportunity for all and help our nation to rise out of poverty and lack. Unite us as a people, Lord. Let there be a spirit of unity and cooperation among all citizens and leadership alike. Help us to see beyond our differences and work together for the betterment of our nation. May love and respect for one another be the foundation upon which our society is built. Lastly, we pray against the spirit of corruption. Expose any wrongdoing and bring it to light. We ask that you cleanse our government and institutions from corruption and greed. Raise up leaders who are honest and who will serve with integrity, putting the needs of the people above their own desires. We entrust our nation and its future into your hands, O Lord. May your will be done in our land. May your peace, justice, and prosperity reign. In Jesus Christ's name we pray as we believe. Amen. Tuombe kwa jitihada katika utumishi. Mungu mwesa wa vyote, uwapae nguvu waliochoka, tumaini jema kwa waliopungukiwa na nguvu. Tutarajia nguvu mpya kutoka kwako, ili turuke kama tai, tukimbie bila kuzimia, tutembee bila kuchoka. Tuchangamishe kwa roho wako, ili kwa juhudi isiyofifia tuweze kumtumikia Bwana. Katika jina la Yesu Kristo twaomba. Amen. Basi tunataka sasa kuomba maombi ya kumweka wakfu mtumishi wake Mungu jinsi alivyo mteua yeye mwenyewe, akampa kibali cha kuweza kuongoza idara ya makundi na uwekezaji. Hivyo basi tuweze kunyoosha mikono yetu juu yake pamoja na jamii yake. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine. Usinipite, haleluya, Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine. Usinipite. Wabariki watumishi wako hawa, e Bwana, waliokuja mbele zako kutoa shukrani na sifa zao kwako kwa kutambua wema wako kwao, na sasa wanapojiweka wakfu kwa utumishi wako, tunaomba kwamba utawapaka mafuta ya roho wako mtakatifu, ili kwamba huduma watakayo kutolea katika nchi yetu, katika eneo hili, na hata katika jamii hii kwa ujumla, kwamba yaweze kusifu jina lako na ilete utukufu kwako.
Bariki kutoka kwao na kuingia kwao, tangu sasa na hata milele. Mjiweke wakfu kwa Bwana katika yote mtendayo, na karama zenu zote na mwenendo wenu, na siku zote mtafute kumtukuza Bwana katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. The Lord be with you. Asanteni sana, tunaweza kurudi kuketi. Ndugu zangu na dada zangu maaskofu, na sasa kwa sababu tulikuwa tayari tumefanya mambo mengine yote katika ibada hii, hilo ndilo jambo ambalo lilikuwa limebaki. Mheshimiwa Rais, sasa tunaomba kurudisha ratiba hii kwa the person in charge of protocols, Beatrice, atuelekeze kwa mambo ambayo yamebaki. Na tunashukuru Mungu sana, tunaomba Mungu asidi kuneemesha inji hii anapoendelea kufunulia na kumsikiza kwa umakini, ili akaweze kutuokoa, maana ametukumbusha kwamba suluhisho letu ni mikononi mwake. Asante sana na mbarikiwe. Asante sana Bishop. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Dr. William Samoei Ruto, Waziri wa Vyama vya Ushirika, Biashara Ndogo na Zakadri Mheshimiwa Wycliffe Oparanya pamoja na familia, mawaziri na makatibu wa wizara mbalimbali waliofika, magavana waliofika wakiongozwa na gavana wa Kakamega Mheshimiwa Fernandez Barasa, wabunge, maseneta, viongozi wa serikali kuu na serikali za kaunti, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako sasa na kwa taadhima kuu, naomba kumwalika waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo na zakadri Mheshimiwa Wycliffe Oparanya kuweza kutoa hotuba yake, vile vile kuwatambulisha mawaziri na makatibu wa wizara mbalimbali waliofika, na vile vile kutoa mwongozo wa ratiba iliyosalia. Kwa makofi, naomba tuweze kumkaribisha waziri Oparanya. Yeah.